เอ้ยมันจะไปใช้ก็ได้ถ้าสาวเองเนี่ยทุกที่มาที่จะคุยด้วยมีน้าเวโอ้กูทุกที่รู้ดีสิเองเนี่ยถ้ากูไปทุกที่นั่นเอาแต่ละคุยนี่มีทุกที่ชามาที่จะทุกที่ชารู้ดีคุณน้องด้วยกันเองเว้นแต่กูไปละกูแต่คิดว่าคิดชุดมันพัฒนาเนี่ยมาเยอะที่Nyama yote tu au ndege yote. Utaondoka zamzamu. Mimi mwingine paka siku zako kwa sababu ile ya kurudia awamu wa kwanza ni mimi mwenyewe nitakumalizia sasa ya mwisho wawili wawili inawezekana wawili wawili inawezekana sasa wale wa jamaa si wamechelewa kule kwa ajili ya ile kichwa na nyama nyama ile tungeondoka kama watatu sasa kwa ajili nyama si ile ni nyama mkubwa maana ndio twende tuzame kwanza hivi tutembee tembee mimi na wewe turudi tuwakute wewe waondoke na wawili au watatu of course mimi unipe niende niendelee na mahesabu nyingine alafu tuko tu wote Special wing. Tunatembea. Kwa hiyo harufu yako naifahamu. Naifahamu na nyayo
hapa ni wapi? Yeah.